Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Mwando Enoch. We want to thank God for the gift of life that He has given us. We just don't take it for granted because there are so many people who have lost their life. And welcome back to our episode for today. And I believe we are learning, and you have learned a lot. And just share this information to others who are not able to watch this, because I'm sure this information is very much helpful to people outside there. Kuna vitu ambavyo I'm sure tukua tunajua na now we are able to know. We are able to tell this one ABCD because we have shared so many videos here, and they are very much educating. This is not my what, these are not my words, but I remember ambayo nimepigiwa simu wengine, as in not kupigiwa simu, there are people who have DM'd me, there are people who have commented, there are people who have told me that I'm doing a great job, and finally there are people who have requested me to talk about various topics, because there are so many topics concerning people with disabilities. Even if you start today, I'm sure, my friends, this content will not come to an end. This content will continue, because there are things that we don't know. There are things that, we concerning people with disabilities. So I'm sure you are learning something, and just feel free. Just go to my Instagram, Enoch Omwando, and DM me what you feel that I should share or what you feel that I should talk about. Kindly subscribe, and before we start today's episode, I want to request you to subscribe. I give you 5 seconds to subscribe. Now actually, now see watch too now. Alafu kumaliza kuwatch unaacha. Just kumaliza kuwatch, kumbuka kusubscribe, alafu kumbuka kushare, kumbuka na comment. Eh? Mahali unafeel kwamba tunafaa kuimprove. So I'm giving you 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you very much for subscribing, and continue doing that. Without taking much time, today is topic is about those things that pissed off people with disabilities. Those things that pissed off people with disabilities. Yani yale mambo ambayo tunayafanya yanakera watu wenye ulemavu. Na kuna, I'm sure huwa kuna vitu tunafanya, sisi tunafanya in good faith, but hizo vitu, I don't want to blame you. It's only that I am sure you don't have the information. The only time I can blame you is maybe you doing it after you have watched this. But for now, I am not blaming anybody. Kindly don't take it for usichukulie vibaya, I mean. Just jua kwamba tunataka kusomeshana na tunataka kufunzana on how to, you know, things. Kuna vitu ambazo tunafanyanga ambazo hazifurahishi ama hazifurahishi watu wenye ulemavu. Kitu cha kwanza nataka kuongelea kuhusu public mambo ya public communication, that is mambo ya matatu na mambo ya taxi, vitu kama hizo, watu wa magari in general. Inapata, maybe I'm a person with disability, like sasa mimi ni blind. Blind of course, or visual impaired. A person with a visual impairment, akienda mahali, anakuwa na guide. Na kuna wengine, we are able to walk without guides. Lakini kuna mahali pengine, inabidi wende na guide. So, I'm with my guide, tumeenda, tumefika kwa stage. Tukifika kwa stage, unataka board matatu ama taxi, alafu yu mtu wa gari, anaanza kuuliza, na nani atalipa? Yani, from the word go, amekuona kama wewe, you are not able to afford hiyo pesa, ama hiyo transport, ama hiyo pesa ya taxi. Anaanza kuuliza huyu mwenye mko naye, na wewe ndio umepeleka huyu mtu, ama amekuleta wewe kuja kupanda gari. Alafu anaanza kumuuliza, ati nani atalipa? You know, hiyo vitu iwa inakazirisha watu wenye ulemavu. Kwa hivyo wenzangu wenye tunafanya kwa magari, tafadhali, tuwache hiyo, naamini kwamba umesoma kitu na umejua kwamba si vizuri, na wewe umekuwa ukifanya vile kwa in good, maybe in good faith, but sasa umejua kwamba these people can talk for themselves. Another thing that we do ambayo iko very popular na iko very common kwa maofisi, officers,
unaenda kwa ofisi. Maybe umetumwa mahali kwaenda kurepresent mkubwa wako, ama wewe ndio mkubwa umeenda kwa attend kuenda kitu fulani kwa ofisi consultation. Alafu umeenda na gaini wako, umeenda maybe you are on a wheelchair, umekuwa na aid yule wako mwenye anakusaidia kuendesha ile wheelchair yako, anakusaidia ukifika pale kwa ofisi unasalimiana, alafu sasa anaanza kuuliza huyu direct. Baada ya kuuliza wewe anataka, yani by the way hiyo kitu inakasirishanga, inabo, acha mtumie lugha ya vijana, inabo, inabo sana. So wewe tafadhali, wewe kama uko kwa ofisi usianze kuuliza mtu ati anataka nini. Na huyu mtu ako na ana, if he or she is a person with visual impairment, if he or she is a person on a wheelchair, ama ni mtu ambaye ako na crutches, huyu ni mtu ako able kusikia na ni mtu ako sane. So hapana uliza ambaye ana msaidizi wake, uliza yeye direct. Mtu ambaye mimi utaruhusiwa kufanya vile ni mtu ambaye that person with vision, with hearing impairment. Yeah, because you don't understand sign language, maybe you'll ask the sign language interpreter, alafu atakusaidia. Lakini si ati hao watu wengine wanaanza kuuliza direct. Hiyo tabia iko kwa maofisi sana. Ama mtu anafika kwa ofisi atimwambie sisi hatuna kazi hapa, ama kufika kwa ofisi mwambie sisi hatuna pesa ya kumpatia. Yani watu wamechukulia ile tabia ya kitambo ati mtu ni beggar, na unasema hivyo na kumbe ujui, labda mimi ni mkubwa wako ambaye nimekuja transfer kwa ofisi na ujui. Alafu unaanza kuni mistreat from the word go, ama kuni approach, ama kuni you know, ile first impression itafanya hata mimi relationship yangu na wewe kwa ofisi haitakuwa nzuri. Maybe nimekuja na transfer, I'm your boss. So tafadhali, kama uko unajua hivyo ni vibaya, stop. Kitu kingine ambacho tunafanya ambacho akifurahishi, that's what we call assistive devices. The other time I talked about assistive devices, of course I talked about the white cane. But there are several assistive devices, crutches, wheelchairs, white canes, and hearing aid. Lakini sasa unapata mtu ni mtu ambaye ana ulemavu maybe wa kutosikia vizuri, alafu ako na that hearing aid. Sasa unaweza kushika ile, ati hii kitu inasikianga vizuri, unachukua ile hearing aid yako unaweka kwa masikio. Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Huyo mtu anasikia vibaya, because ni kama umetoa masikio ya mtu ukaweka kwa masikio yako, which is wrong. Hiyo tabia sio mzuri, na hiyo inakera watu wenye ulemavu. Acha niwaambie, ni ile wengine hawawezi sema, inakera. Maybe ni mtu ambaye ako na wheelchair, ameenda kwa meeting, alafu ameketi kwa kiti, ametoka kwa wheelchair yake, alafu ameenda amekalia kiti kingine chenye si special seat, amekalia pale. Alafu unaenda unakalia ile wheelchair yake, unaanza kuendesha hiyo wheelchair, unasema eh, kuna wheelchair smart kama sasa hii kiti yangu ya ofisi vile inazunguka hivi, unaanza kuizungusha, unaanza kuzungusha, eh, na kuna wheelchair smart. Hiyo inakera huyo mtu mwenye ako na wheelchair. Wacha niwaambie, tafadhali, kama unajua unafanya vile, stop, because hiyo sio mzuri. Wewe unaweza kuwa unafanya vile ambavyo niliwaambia awali, kwamba unafikiri unafanya vizuri lakini kumbe ufanye vizuri. Sasa leo si umejua, si uache basi. Kama umekuwa ukiendesha wheelchair ya mwenzako, kama umekuwa ukishikashika white cane, mimi niko visual impairment, I'm a person with visual impairment. Sasa unachukua white cane yangu, unaanza kuishikashika, kuifunga, kufungua, alafu saa zingine unafunga macho, unaanza kupretend hiyo ina yani inakasirisha. Unaanza kutembea na crutch ya mwenzako, ni crutch na ni mguu ya mtu. Ameketi pale, ameweka crutch yake pale kwa kona, unaanza kushikashika. Hapana, hiyo ni tabia mbaya, hiyo ni mguu ya mtu unashikashika. Wacha wewe ukishikoshikwa mguu wako, ama ushikoshikwe macho kwa sababu white ni macho ya mtu. Ama ushikoshikwe ukaliwe kwa miguu yako, utasikia vizuri kwa sababu ulicha hii ni mguu ya huyu jamaa. Kwa hivyo tafadhali tuache hiyo tabia kwa sababu sio mzuri, na hiyo inakasirisha sana. Huwa inakasirisha sana. Kwa hivyo there are so many things ambazo zinakasirisha. Kama uko pale bila ambavyo hii video inaendelea, if you feel that there's something I've left out, just comment. If you are a person with a disability and there are things that zinafanywa kwako na unaonanga sio mzuri, because najua ni mingi, na hao wenzetu si ati wanajua, hawajui wanafanya vibaya. Kwa hivyo ni vizuri kufunzana bila ambavyo tumefanya, na ni mengi. There are so many things that we can talk about. There are things ambazo zinakera wenye ulemavu, lakini for today wacha tuachie pale because of time. And finally, remember to subscribe. Ni request pale juu tafadhali, and I still repeat, the only support you can give me, the only support you can give this channel so that hii information ifikie wengi, just subscribe. Support me by subscribing. Subscribe. Wewe mwenye unaniangalia, wewe ndio unaongea na wewe mwenye unaangalia video, wewe nakuona wewe mwenye unaangalia na uja subscribe, nakuona. That's what I like to know. Nakuona, subscribe tafadhali, na comment, na mali una feel, enda kwa Instagram. Kitu, maybe there are so many topics, kuna content nyingi ya walemavu ambayo yanaisha.
maybe uenda pale kwa DM unindiamu uniandikie useme unataka next time to discuss about the ABCD and I'll be glad to talk about it. Na si ati mimi najua sana kwanzia with time taanza kuja na wageni ambao pia wataanza kutuelezea vitu things concerning people with disabilities. Naanza kuleta wageni wenye watatupatia their stories ambao ni walemavu na wame succeed. Kuna walemavu pale ndio wame succeed. Wewe ngoje tu kaa pale ungoje. Utashangaa sana kumbe he? Kumbe disability is not inability. Unajua kuna watu wamejua hii statement na watu wangu ni a very powerful statement. Kwa hivyo kindly subscribe na usikose kuweka ile notification bell on so that any video ikipop in hivi unaambiwa kwamba imekuja. Mazee nawapenda na asante sana kwa kunisupport na kusupport hii initiative yangu na wewe. Continue supporting it and I don't take it for granted. Otherwise, thank you very much. Na God bless you all. Bye bye.